hit guest. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa salamu wanaswa sifiku wa kristu jambo sana. Kwa sisi walikuwa na kanisani, unaposikia sauti kwa msikia ni Kube Drama. Tukwanda na jumla dhahabu JC Production. Siku ya leo tumeona majabu, wakati ni Jumatatu. Tumemvumbua live bila chenga Lizo manizo for chizo mzizo wa jio. Siku hizo anaitwa Simba Nari Lion kwenye majina yake yote, right? Akiwa akifanya tize tofauti, na tumekuja kama kumwabukia kama the big surprise kwa msanii maarufu Nasor Nzaimana Salom Lolilo. Nuhule kule anakuja msikadi. Inakuaje bro? Poa tu. Kwani vipi mzee? Safi. Kwema lakini? Kwema vipi? Uko fresh? Fresh. Inatakiwa kila sehemu ambapo uko tu tumeshapata habari tofauti. Kwema lakini? Kwema bro. Mbona ubize sana mtu ndugu yangu? Niko mtizi wazee. Jumatatu tena bro? Kawaida tunafanya siku zote. kama leo ni siku ya ku relax mimi. Nataka niwe tandi vitu vingi kichwani nini na tani pumziki. Wengi wanazoea Lolilo manizo fashizo mzizo wajua wanazoea kufanya tize kama Jumanne, Jumatano hivyo. Zote tunafanya tize bro. Ni kitu gani ambacho kinakufanya mpaka ufanye tize siku tofauti na wengine? Kama leo ni siku nimekutana na mambo mengi yamenisumbua kichwani nini. Yep. Sasa kichwa nataka nipumzishe kichwa sasa tizi na ni permettre mimi nipumzike kichwani nijisantiri niko alezi niwe fresh. Yep. Kitu gani ambacho kinamsumbua Lolilo wakati tunazoea kama Lolilo ni mtu wa amani, mtu wa furaha kila wakati? Tunataka kupata habari kama Brian Smith yuko hospitali. Okay. Leo mko anaenda kufanya video yangu lakini sasa jamaa amepewa sumu. Tuanze na habari hizo zenye kusikitisha. Kitu gani zaidi ambacho kilifanya mpaka Brian Smith waweze kuanguka katika mkosi wa balaa kama na huyo? Yeah. Amekuwa ameenda tu kuna ni kufanya kutoka out kama wengine wanyatoka out. Akapata matatizo lakini sijui amepata siku gani kwa sababu hizi siku zote amekuwa iko sawa lakini jana usiku ndo akapata nini mbaya. Kwa kuhisi kwako unaona kama ni kitu gani ambacho kimesababisha mpaka apate na matatizo? Alikuwa ana vurugu na mtu ala sarakasi zozote zile za kifamilia? Ni mtu mwenye iko peace kabisa kwa kila mtu na anaongea fresh na anapendana na watu vile vile. Okay. Naweza kusema kama ni mtu mwenye kila mtu anampenda sababu ni producer wetu, anafanyia wasanii mbalimbali, sio producer wangu tu mwenyewe. Yeah. Anafanyia na wengine wengi sana. Sasa nadhani mmeshafahamu mengi sana kupitia Lolilo kufanya kwake tize na Lizo. Kwanza tunatanguliza tena sorry kwa kuona tunakuibukia ghafla katika siku kama ya leo wakati unachoka sana mzee. Yeah. Nilikuwa napumzika sasa. Tokea ghafla sikuwa najua kama mtakuja kunishoot au kunihoji sasa. Naona teni zenyewe ni. Sasa Lizo kidogo tuingie na ngoma yako kali ambayo inajulikana katika jina la Mi Amor. Kwa sababu tumekuibukia nyumbani hata tumepigia katika simu yako ulikuwa upokea, sidhani kama simu iko wapi. Simu nimeitia mode ya vei juu napiga muziki kwenye headphones zangu. Yep. Na vile vile niko nasikia nyimbo yangu mpya na waza video nitaitumika aje, inanisaidia kufanya kazi. Sawa, kidogo tuingie na hivyo vipengele fulani vya nyimbo yako mpya ambayo inajulikana katika jina la Mi Amor. Tuitegemee lini? Mi Amor, mimi nimeshaahidi mafans wangu kama mwezi wa 10 wanapaswa waipate. Inaweza kutoka kesho au kesho kutwa au mtondogoni. Kimaliza tu kushoot tu inatoka. Yeah, sitangoja kungojea nini wala nini, naipana kwa sababu nimeshaitikia mafans wangu kama mwezi wa 10 wanapaswa kuwa naye. Na ni nyimbo yenye sio ya kawaida, ni nyimbo iko na nguvu. Inashinda nyimbo zote zenye nimeshafanya. Ya nyimbo mbalimbali kama Romeo Juliet au guitar. Wanajua kama ni nyimbo yenye iko na nguvu sana na nimeshawaahidi kama hicho kitu kitakuwa ni kigongo kweli cha kushinda vigongo vyote. Kuna miongoni mwa audio ambazo zina trend sana kwenye pages za Facebook, YouTube, Instagram na WhatsApp, right? Na kuzungumza kama nyimbo ambayo itakuja inazidi Mi Amor, basi nyimbo hiyo ama mtunzi wa nyimbo hiyo ama writer iko ridhaa kupewa zawadi ya kitu chochote kile. Ni kweli umezungumza hivyo? Yaani nimezungumza kwa sababu moja, kwanza najiamini. Pili, na nimefanya mwaka wote nimefanya vizuri. Yep. Mafans wananiambia kama nimetumika vizuri. Na hii inaenda kutumika, inashinda mwaka mzima wenye nimetumika. Ni nyimbo inashinda nyimbo zote zimetoa za mwaka mzima. Na nafikiri nimemwambia toka natoa Romeo na ni nyimbo yangu ya kwanza gitari, nimemwambia nafungua mwaka na gitari. Na nyimbo hii pakiwa mwenye atashinda basi mimi naacha muziki.
na mpaka leo gitaa hakuna mwamisha toa nyimbo ya kushinda gitaa. Sasa nimekuwa natoa nyimbo nyingine sasa Romeo na Juliet ya kufunga mwaka. Nimesema hii nyimbo ndo nyimbo ya mwisho yenye natoa ya kufunga mwaka. Pakiwa mwataitoa nitampatia zawadi. Kwa sababu sioni nani atakuja kuitoa kwani. Sawa, kidogo kuzungumzia kwa gisi wewe unavyozoea single zako ama single za wengine wasanii tofauti hapa kutu nchini ya Burundi. Una kama kuna baadhi ya single hata kidogo basi niweze kujiongelea nyimbo yako ya Miamor. Eh, single ziko nyingi tu wanafanya vizuri, wengi tu wasanii wote wanafanya vizuri. Lakini kwa mimi gisi naamini Miamor ni nyingine level. Ladha gani ambayo utasema mpaka iwe nyingine level Miamor? Nafikiri watu wameona gita, gita yep. Gisi imetoka, basi wachukue gita wafanye mara 100. Na nyo pia tutegeme romantic. Ya Miamor ni nyimbo kisikia tu mon amour, Miamor, mkunzi wa anje. Unasikia ni kitu kiko romantic, ni style romantic, ni kama gita vile. Lakini sasa tukamate gita tuifanye mara 100. Wengi tunaposikia Miamor huwa hatuja simuliwa vizuri kwa kujua Miamor manake nini vile. Miamor manake mon amour, au mpenzi wangu, au mkunzi wa anje. Kwa lugha gani hapo sasa? Mi amor ni Kiespanyol. Yani kuna vipengele fulani ambao unazokuwa kama ume change lugha ya kuingia kwenye Kiespanyol fulani. Yeah, tumeimba Kiespanyol, tumeimba Kirundi, tumeimba Kiingereza. Unasikia ni nyimbo nyeko na nguvu, tumeimba lugha kama nne tofauti. Yep. Na tutegemea ni producer gani ambao ameweza kuichakachua nyimbo yako ya Mi amor? Kama kawaida Peniel Pro ndo kanifanyia, na video Brand Smith hata kama anaumwa. Mimi najua tu Mungu atamsaidia, atapona na atafanya kazi. Inshallah. Lizo manizo foshizo mzizo wa juu sikiza na kuita Simba Laya Nari Mukirundi. Tunazungumzia baadhi ya mambo tofauti ambayo yana trend sana mitaani kuzungumza kama Penel on the beat. Tunamfahamu kama ni producer wa label ya Bantu Boy. Na vipi mpaka ikakufikia tena wewe kuingia tena Bantu Boy kufanya kazi wakati miongoni mwa mafans wao wanazungumza kama wewe na kiongozi mkubwa wa Bantu Boy mko na kitu ambacho akiendekea kama beef vile. Hiyo sio kweli. Hatuna beef na Fizo, lakini sikufanyia Mbantu Boy. Nimefanyia Zenges Record kama kawaida. Yep. Kwa sababu Peniel pia ni producer wangu pia. Hata kama ni producer amesaini na Bantu Boy na ni producer wa wasanii wote, nafikiri mimi anaweza kunifanyia nyimbo mahali nayofanyia, sio vibaya. Lizois, kama hicho kitu ambacho kinaweza kumfanyia producer Peniel on the beat kuingia mashaka katika label yake ya Bantu Boy. Nafikiri hicho kitu ya anakitambua vizuri sana, kwa sababu ameongea na bosi wake mbele ya kufanya kazi, na mbele ya kwanza kwenda Bantu Boy ameanza kuwa na mimi. Hiyo ni kweli, na nafikiri kuna mkataba fulani wameongea pamoja wenye siwezi kusema hadharani, sio mimi mwenye nimeongea nao. Yeah. Wanajuana wao wenyewe. Nafikiri hicho kitu mnaweza kumuuliza Peniel Pro, hapana mimi msanii. Wapenzi wa mtazamaji wa JC News, tunakumbusha kama ni leo ni siku ambayo tumemwebukia ghafla Lizo Manizo Fochizo Mzizo Jojo, kama kawaida msanii akwambia sifa ambazo zinamjenga msanii kuwa poa, kwa trend, kuwa bouncer vile, wakambia the way unafanya gym, the way unakuwa bouncer, right? Anajaribu kutengeneza mwili wake kwenye tease na kutengeneza sauti yake. Lizo na kinyume na hivyo, na unataka utoe audio na video siku moja ama vitasubiriana vile? Ba, naona kama vile na naweza kutoa zote pamoja. Audio na video vitoke pamoja, naweza kuwa vizuri kwa fans wangu. Wapati ile ladha direct. Wapati audio na wanaona na ni video gisi inavyotoka. Nafikiri hicho kitu nakifanyaga kila siku. Sitoage audio ya wenyewe. Lizo, kidogo tuambie, kwa sababu tumeona nyimbo yako ambayo ilikuja kama Bakora Romeo and Juliet imeweza kufanya vizuri takriban kama miezi kadhaa hivyo. Na tutegemee lini concert ya Miamor? Nafikiri concert ya Miamor mtaiona, kwa sababu nimeshafanya concert nyingi mbalimbali na itakuja tu. Hiyo ni swala la management, sio mimi kuchukua huo uamuzi. Ndio. Na mpaka sasa management yako inakuruhusu kufanya nyimbo ngapi kwa mwaka? Kwa maana tulivyoona gita imefanya kazi nzuri sana. Yaani itakapofika mwezi wa 12 tarehe fulani itakuwa imeneza mwaka ina trend. Na nadhani itakuwa ni nyimbo ya kwanza Burundi ina trend mwaka mzima kwa sasa. Alright? Lizo, zaidi ya kusema gita, kwa maana wafanzi wako wapate ule mwonjo fulani wa kuitegemea zaidi Miamor. Gita nimetumia na akili nyingi. Nimesikia ushauri kwa mafanzi mbalimbali, vile vile wenye sio mafanzi wangu pia wamenizingua na washukuru sana. Na pia Miamor sasa nimechukua ule ushauri niliopewa, ndio nikauchukua katika kichwa changu na nikafanya mara 100 ule ushauri wenye wamenambia.
na nafikiri watarizika na ushauri walionipa. Miamaru tunazungumza kama ni nyimbo ambayo inakuja mara 100 kwa gita, lakini tunahitaji kujua ni kitu gani ambacho umegundua kama haukuweka kwenye gita hali ya kuwa kiweze kuingia kwenye Miamaru. Ni vitu vingi tu. Na nafikiri maneno, styling, paragraph vile vile. Kuna mavitu, mtasikia mavitu fulani vimegeuka sana na vinaleta ladha tamu katika mziki. Kwa sasa tegemee Lizo Manizo Fushizo Mzizi wa Jiwe, kuna mtu anataka kuomba featuring, akamilisha vigezo gani? Kwanza wanajua kuimba. Pili yaongee na management yangu, waongee wakisha sikilizana tu mimi niko radhi kutumika na yeye. Sawa. Yep. Asante na shukrani kwa umesha subscribe kupitia YouTube channel yetu, inaandikwa ni JC Productions. Siku ya leo tumekuwa na Lizo Manizo Fushizo Mzizi wa Jiwe, sikuza na mwita Simba Inare Mukirundi. Behind camera Jamtare. Beat.